mtu malitupiwa hapa. Gisi tu alianguka kwa mikono ya Yesu, samani narudi. Haleluya! Inafikia wakati watu wote wanakuacha, hauyachiwa na mtu angalie sababu ya kucha. Na mulikuwa nawekea tumaini na anaanza kuambia vya anataka. Sirtuka mtu kwa mjangwa, kila mtu anamwambia vya anataka. Na mwalikuwa nakupa heshima na shangala anaanza kudharau. Mwalikuwa nakukaribia anaanza kukimbia. Na hataki aone presence yako. Presence ya mtu mweko mjangwa ni kwazo kwa watu. Na hauwezi jitosha mjangwa kabla shule alijaisha. Kama uko mu masomo, kama uyamaliza masomo, hauwezi jitosha ndani mpaka umalize na upate cheti. Ambia jirani yako kuna wakati ya mtihani na kuna wakati mtihani inafika mwisho. Lord Mbongo anaimba hivi. Ekomitango ngai pe na mona, ekomitango ngai pe na simba, esengo nange monana na miso ya bato, tango abitumba eleki, tokomi pe na tango yo, ya pasi epesa melanga na pete. Kuko wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Hii inakuwa wakati yako ya kuanza cheka sasa. Haiko wakati tena ya kulia lia. Ile shule ya machozi inapita. Kuko mtu mwenye ni kiongozi, anaweza piga mtumwa vita. Kumbe ule mtumwa ndio shefu wa ule kiongozi. Sio kama mtu anasikia kama niko nenda wapi. Siku unakutana unapigwa vita na mtu, jua kwamba nyota yako inaweza kuwa kubwa zaidi ya ule mtu. Sasa sababu we hauone, unanungunika na unakimbia. Ambia jirani yako usitokake lashi. Mwambie usikwe na abandone vile. Kwa hivyo unaweza abandone kumbi wenjo mwenye ile fasi. Juu likosa kuvumilia inapewa na mwingine. Nimetoa hili taifa kwa ajili yako, tena na nimetoa hili taifa kwa ajili yako. Wale wote watakujia wewe. Watakujia kwa sababu ya nini? Nilikuona kwa samani machoni pangu. Hauwezi nishushia heshima na Mungu ashaipandisha. Ambia jirani yako hauwezi nishushia heshima na Mungu ashaipandisha. Mwambie tena. Mwambie tena vile. Kama Mungu ashapandisha heshima yako, hakuna mwaneze ishusha. Mungu akisema utafika fasi, utapafika tu. Mungu akisema utaonana na mtu fulani hata kukwe blokaje, utaonana tu. Ule mwanamke mwalikuwa anatokwa na damu, bali mzuia sana Simone Yesu. Lakini sababu alisikia kama kuna kuya mtu tofauti zaidi ya watu anaowaona, imani yake kamwambia ukienda tu kule, ukagusa tu pindo la vazi, ailombe mguse kumkono. Mtu ambie jirani yake haiombe nilie sana, ili Mungu anikumbuke. Sema Mungu ni baba amenikumbuka. Atupewake vitu na Mungu kwa sababu tumeomba sana. Tumepewa vitu na Mungu kwa sababu ya rehema na decision yake. Unaelewa? Ingelikuwa kuomba sana njoo na panaka, kama wote waliokutangulia maombi ni matajiri wanaweza nunua Bukavu. Rehema njoo na panaka na decision ya Mungu. Akideside na decide. Hakuna mwanaweza rudisha decision nyuma. Njoo maana Mungu alikuona kwa samani, akatoa mataifa kwa ajili yako. Wewe uko Bukavu sasa imesema hautakuwa tena hapa. Peut-être leo njoo tuko na wewe hapa, mekesho hautakuwa hapa. Leo njoo unavala vile, kesho hutavala vile. Sasa njoo uko unakula vile, hautakula tena vile kesho. Haleluya. Sasa njoo uko nele ushirika uko nayo. Mais ushirika ta changer.
Mungu akibadilisha gloire ya mtu na kila kitu kinabadilika. Ambia jirani yako, niko nende ingia mu gloire yangu. Mwambie uko nende ingia mu gloire yako. Mungu ameandaa watu kwa ajili yako. Sifa zake Mungu. Mu maisha yako hauna lazima ya batu, kuna lazima ya mtu. Siku utapata mtu, maisha yako inachange. Unaona batu umeona mtu. Ule mtu siku utapatana naye maisha yanabadilika. Ambia jirani yako, niko na lazima ya mtu karibu yangu. Mwambie tena. Mwambie tena, niko na lazima ya mtu karibu yangu. Hauna deception hapa. Uko na deception. Ushazipata za kila modeli. Lakini historia ya deception inaenda changer. Makazi za siku yake zinaenda changer. Uko na uzisha vihombo vya kila aina, historia inaenda changer. Soma baba. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Ulikuwa wa thamani machoni pangu. Na mwenye kuheshimiwa. Nami, unajua kama mulimwengu wa roho Mungu alikuwa ashakupatia heshima na una habari. Hii kukuleta hapa ni kukuwa na heshima. Manake kule nje haikukuwa fasi yako, pamoja na watakatifu ndio fasi yako. Mtu mwange sema hata amini. Nilikuona kwa thamani sana. Sasa nilikuona kwa thamani na mwenye kuheshimiwa. Nikapenda nikulete. Nikutoshe mpotopoto, nikuokoe, nikusogeze kwenye utaikala. Samwa nikuokoe na nikuache mzambi, so utakuwa naongea mtapatana na wale bakuli. Ndio maana mkitoka na mnatoka. Ndio maana unasikia Waingereza wanasema say go out. Make kwenda nje badilishe nyingine mawazo, wache kwa vile vya ndani, uende kwanza nje nako profito sikie vingine vinakuwa kai. Inaeleweka? Pale ni sawa? Haleluya. Soma baba. Nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Ambia jirani yako, watu wanakuja juu yangu. Acha nikutabirie magharibi ya leo, watu wanakia kutafuta. Ile kazi unatafutaka, watu wanakia kutafuta. Zile projects unatafuta fanya, watu wanakia kutafuta. Ili ufanye nao project zaidi. Vyenya ujue wakupe maelekezo. Ndio maana siku nakutana mwanajua mbane sana kusudi uprofite akili yake. Mungu akutanishake watu wawili bure. Mungu akakukutanisha kenye hauna mwenzako iko nake, uprofite kile kenye iko nake. Sijui kama ni kweli. Kenye mwenzako hana, wewe uko nake. Na kenye iko nake kiprofite. Kusudi kesho kikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bitu yote aviendake kiroho. Kusuka nyele ni kiroho. Kushona manguo ni kiroho. Na ndoa, acha nikwambie hivi, usifikirie so nenda mwako utaanza piga tu magoti na kusoma Biblia. Jifunze habari za nyumbani. Mimi natalunga, mimi naenda na vile mimi nenda fabu nyumba. Mimi wa garso mimi naoa. Papa, ukioa unanyangula msalaba. Kuko droit za bibi yako na watoto. Mungu ndio mbele, lakini ingine natumo naoa. Au kuoa Mungu. Au kuoa Mungu na ukuoa malaika. Ukaoa chua kama unaoa mtoto wa mtu na haiko dadako. Haiko dadako. Ile tukufungula kinywa kumwambia I love you. Love inasindikizwaka na zawadi. Juu Yesu yepe, Mungu yepeke katuambia, kwa maana jinsi hii nilivyoupenda ulimwengu hata nikamtoa nani? Mwana wangu. Njo confirmation ya love. Sijui kama mimi naenda sawa. Ndio maana mbele mwanze nyangula mizigo ya banamuke,
Murudie kwanza nyuma mjifunze. Eske hii muziko mimi natanyangula nitaiweza wala? Hapana. Kwa sababu mwanamke ni gharama. Haiko tu tunamwone kwa unafaa hivi. Sio nambeba mwako anafane. Uko feble sana kama mtu anaweza fane na ulikuta anatakata. Munipasha nipatia makofi. Kama naangara tena sana wanasema champion. Munaanza tumikia watoto. Ndio maana naambia kuingia mundoa, munekala kwanza mnanzikiana talake bwana tumeoana. Baba utanishughulikia. Naona mwambia mama na weye unishughulikie. Alafu tuzae watoto tuwashughulikie wote. Amen, amen. Ampate kodi. Mulipasha pika mikono. Aseme nitaleta watu kwa ajili yako. Batu yote wenye Mungu anaweza kuletea, profite. Usiachanake na mtu na kuna vyolitosha kwake. Na kuna vyoneza tosha kwa mtu sana saa akili. Njoo unasikia kama Waingereza wanasema unamuiba mind. Hakuna mjanja sa Mwingereza. Mwingereza ukionana na utamwone kwa mwema kuliko wote. Ukienda huku Kenya utashangala. Mkenya anakuwa na Kiswahili bora na Kiingereza bora. Yake ni kumaliziana nje hapana kwake. Mwingereza mnaweza ishi naye wa Mkenya. Mnaweza ishi naye miaka na utajua kwake lakini anakuiba akili. Muulize sasa kwake hautapaona. Uona kwaka tu wazi hivi, mkongomani vyako vyote vinakwake vinavikamataka la légère. Vitu vingine profite kama occasion na jipresenter. Nitaleta watu kwa ajili yako. Mungu akutanishake watu bure. Mungu akikukutanisha na mtu manake kuko faida yako, kuko maendeleza kwake. Njoo maana ambia jirani yako usiharibishe relation yako. Bumbafu ndio anaharibisha relation. Mujinga ndio anaua relation yake. Mungu anaweza kuambia mwanangu nimekubariki, nimekuinua. Mwanangu nimekutendea makubwa. Ile makubwa Mungu anakutendea hautepate na pasuka pairu. Haitokee mumuti. Hauwezi logota mbarabara. Mungu atakukutanisha na mtu mwenye ile makubwa nebeba. Ile makubwa iko mwa mtu. Ambia jirani yako chunga relation yako mzuri. Mule ndio mko utajiri yako. Usiachane na mtu mbaya jo yeye kesho mtakutana na wapi. Jichunge sana mkakorogana na mtu usiongee vibaya. Usiongee vibaya kwa sababu ujue kesho mtakutana wapi na utahitaji nini kwake. Kuko wakati kitu nalumizaka ndio unekonsome unemeza unataka kufa. Kusudi uchunge ile relation. Unajua nyuma ya mtu kuna watu. Ambia jirani yako nyuma ya mtu kuna watu. Wendo tawazia ni ule njoo atakufanya mtu kesho. Kumbe nyuma ya ule njoo mnafichikiwa mtakufanya mtu kesho. Ambia jirani yako chunga relation yako vizuri. Eske naeleweka? Usisikie yake ni mafiere kuachana na mtu mbaya. Nopige mikono ase tumetengana tumeachana. Mkaachana na mtu lia. Uzunika sana. Nonona diable kwa mtu mbaya anauwaka unabii. Ambia jirani yako unabii na kufaka. Usijidanganyake unabii na kufaka. Isikufe jwani. Unabii na kufaka bien na vyo litabiriwa hautaviona. Inakufaka kwa nini? Banaua mtu mwenye atatimiza unabii yako. Bakaua mwenye atakutimizia unabii. Unabii na kufa. Inaelewa? Inaeleweka? Bakaua mwenye atakutimizia unabii. Unabii na kufaka. Njoo utasema mbona Mungu alisemaka na abikuvala mwili. Kesha sana kama Mungu anakutabiria kuna mtu mbele yako, ombea ule mtu protection. Hata profete wako kama na profetize juu yako, omba sana. Kuko vita kole profete. Yenjo Mungu alitilize juu yako. Sasa wanaweza kukutenga naye kusudi vyenye alitabiri kwako visivale mwili, wanamuua kwako. Inaweza kuwa ni kukufa kimwili na kiroho. Na ingine kukufa inaweza kuwa ni separation. Kila kitu yote yenye natoka dhaifu ni kukufa. Sio kama mnaelewa. Kuko shefu mtu mama anaweza zala mtoto wake umoja. Alizala mtoto umoja ule mtoto anaishi. Bale banazalaka banfai niki. Ule mtoto anaishi. Mtoto anakomala, mtoto anakuwa. Inafikia kipindi mzazi anajitesa sana juu ule mtoto wake akomali. Ule mtoto akishakomala, mzazi anaanza ona huyu mtoto kweli. Kesho yangu itakuwa mzuri hata sikuzala wengine. Huyu amewazidi hata watoto 10.
unamsomesha kila kitu, inafikia kipindi anapata kazi. Sana apata tu kazi ya kwanza kuingia mgari ya aksida anakufa. Maisha yako itaendelea wala maisha yako itastanye? Jua nini? Unabii na kufa. Unabii na kufa. Njoo maana siku unakuta mweko mbele yako. Kesha sana kusudi unabii yako sikufe. Zaidi kutenganisha batu inaua unabii. Mungu anaweza kuwa alivambiaka ndabafanyiziaka kitu ya maana. Kuzimu ikasikii, vita ikaanza. Shetani atafanya yake yote abatengi. Wala amuue, wala atie mstari katikati yenu na kibambazi msionanaki. Mkishatengana hivi, unabii yenu haitatimilika. Bia mulitafuta fanya binakufa. Juu ya nini? Habi kutimilika sababu mliachana. Ambia jirani yako kila kilichotabiriwa juu yangu. Ambia jirani yako kila kilichotabiriwa juu yangu. Sema hakitakufa. Na kila anayesimama njia yangu, sema hatakufa katika. Sijui kama mimi naenda sana. Eske naeleweka? Mwanadamu mimi nakupa mtoto. Mwanadamu mimi nakupa fiancé. Mwanadamu mimi nakupa kazi. Kesho ndugu yako malikuwa anakuambia atakupa kazi, wala rafiki yako nasikia batoe na zama na kufa. Kazi itaendelea wale na kufa. Unabii naendelea wale na kufa. Unabii inatimilikia kwa mtu mmoja. Mwa ule mtu mmoja mko manjia maelfu sasa. Sio kama inaeleweka. Mimi nasema hivi, Mungu anaweza sema mimi nakupa mtu atakujengea nyumba. Mwa ule mtu njoo mtasimama nyumba. Lakini hauzishe vyuma. Hauzishe masima. Hauzishe manjanja. Hauzishe makaro. Ndani ya ule mtu mnafichikiwa nini? Mnafichama majengo, tusiseme kwanza pesa. Njoo maana kwa na keshea mtu mwanafanya mazuri kwako. Anaweza penda, shetani anaweza penda amuharibishe kusudi ile furaha ulikuwa unajua ule mtu ikufe. Nepote.